Kipenga kimepulizwa na kuanzia dakika hii umeingia katika ukumbi wa siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simalowe. Na wasiliana nasi kwa 22047 mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kufuatia mjadala huu, kauli yako siku zote inakubalika. Katika siku za hivi majuzi, kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa akifanya mikutano na viongozi sawa na wafuasi wake katika maeneo mbalimbali nchini kutafuta maoni iwapo anastahili kuwa na mkataba na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto, huku akitarajiwa kutoa msimamo kuhusiana na hilo. Hivi karibuni hivi majuzi pia yanajiri hayo, pia Raila akionekana kukosoa vikali msimamo wa serikali katika mambo na masuala ambayo yanawahusu wananchi kama vile SHA na mfumo wa kusambaza fedha wa elimu, miongoni mwa mengine ambayo ni muhimu. Je, msimamo wa Raila Odinga ni upi? Hii leo tutakuwa tukiangazia hilo na mengine mengi ndani ya ukumbi wa siasa, nikiwa na kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti, Stewart Mazayo, na ambaye pia ni mwandani wa Raila Odinga. Karibu sana studioni. Asante, shukrani. Nitaanza kwa kuuliza hivi. Naam. Siku zinavyosonga, Raila Odinga anasema kuwa atatoa mwelekeo. Hii siku ni gani? Najua kuna Central Committee iliyoketi wiki jana. Alikwambia nani? Nina sources close to the source. Na hapo ndio nauliza, ni hii siku ni gani? Wakenya wana matarajio. Ni lini ambapo atatoa huu mwelekeo? Ni kweli ndio, katika habari zile ulizozipata kwamba kulikuwa na hiyo Central Committee, ni kweli. Na yote hayo yanajiri ikiwa baba baada ya ule mkutano wa ile kamati ya juu zaidi ya ODM ikimruhusu, sio kumwamuru, lakini kumruhusu baba, baada ya majadiliano na kuelewana, ilikuwa ni lazima tumwambie baba, ingekuwa vyema wewe kama mmoja wale wana demokrasia katika ulimwengu huu uweze kuenda katika vitongoji vyote ndani ya Kenya kuona ya kwamba watu wetu wote wa Azimio na vile vile pia wote wa ODM uweze kuongea nao, uweze kuwa na ukaribu nao, ili kuweza kuuliza maswali yoyote kuhusikana na njia panda ambayo tunataka hivi sasa. Wengi wa Wakenya, kiongozi, wanahisi ni kwamba this is just a formality, anafanya hivi na tayari mkataba upo. La hasha. Hakuna mkataba kufikia hivi sasa. Bado baba anaenda akiongea na wale wanachama wote popote walipo ndani ya Kenya mzima, na atafanya hivyo kuona ya kwamba baba ni mtu wa demokrasia. Kama unavyoelewa, hakuna mtu ndani ya Kenya hii ambaye anazingatia mambo ya demokrasia zaidi ya baba. Na ndio sababu akasema ya kwamba siwezi nikachukua hatua yoyote. Manake wanachama wa ODM wako kila mahali ndani ya Kenya yetu. Ukienda kama ni Mandera, hata gavana wa Mandera pia ni gavana wa ODM. Ukija chini kama ni Pwani, utapata Kilifi, maeneo ya Kilifi utapata kuna gavana ambaye pia ni wa ODM. Ukienda Mombasa vile vile utapata gavana ni wa ODM. Kwa hiyo na pande zote katika nchi, ukifika kote huko utapata ya kwamba wanachama wa ODM ni wengi sana ndani ya Kenya, na ni sharti baba achukue msimamo huo wa kwamba atasafiri katika Kenya yote kuonana na Wakenya wote ambao ni wanachama wa ODM, ili achukue maoni yao. Na baada ya kuchukua maoni yao, sasa ndio baba atakuja kuweka msimamo wake. Wakati wale walikutana ndani ya hatuwezi kumkatia na tukamwambia nenda baada ya siku fulani uje. Yeye mwenyewe ako na akili hiyo ya kwamba anajua atazunguka kwa muda gani, na wakati akishamaliza tu atakuwa tayari kuelezea ama kutangazia Wakenya msimamo
wake uko vipi. Zipo tetesi kwamba wakati ambapo ile kamati ya ndani ya the Central Committee, wakati ambapo walikutana, ilikuwa ni kuarifiwa baadhi ya yale ambayo yalikuwa ni matakwa na negotiation deal yake ya kwanza ya Raila Odinga, na kukiwa na tetesi kwamba alikuwa ama upande wenu wa ODM kuna wale ambao wanapendekeza kuwepo na wale ambao PS 11 wengine 16 miongoni mwa mengine. Yale ambayo tunatarajia in the working pact ni kama gani? Nitakwambia kitu kimoja. Baba ni mtu husema ukweli, na kama ametuambia kwamba hakuna mkataba wowote ametia sign, you can take that one to the bank. Kama amejadiliana atatuambia, lakini yeye ninavyojua ni kwamba hakuna mkataba wowote ambao ametia sign. Hakuna mkataba wote ambao yeye amekaa chini akaufanya bila kupata idhini ya wale wanachama wa ODM. Kwa hiyo sintofahamu hapo, nataka nikanushe kabisa na niweke usawa ya kwamba baba kufikia hivi sasa yeye anasafiri kila mahali ndani ya Kenya yetu kutafuta maoni ya wanachama. Kwa hiyo wale ambao wanaeneza sifa ambazo si hizo, basi nataka kuwaambia kwamba wacheni hiyo domo mingi. Endapo unasema hakuna chochote ambacho kinahusiana na mkataba, na je, hizi kamati ambazo zilifanywa mabadiliko na wana ODM wakachukua baadhi yake, ikiwemo ni pamoja na Senate, sio pamoja na yale ambayo ni makubaliano leader? Nataka kuambia hivi, hiyo ni mipango ambayo ilikuwa tumekaa kitambo sana. Tunaona kwamba katika uhusiano ambao walikuwa wako nao, wajua watu wakishasalimiana kwamba kuna uhusiano ambao unaonekana, lazima kila mtu aje mbele seme ya kwamba mimi nimekubaliana kwamba tunaweza kuongea. Lazima tupate mahali pa kuanzia. Kwa hiyo katika ile hali ya kuanzia ni mojawapo ya kwamba mazungumzo yalikuweko ili kuona ya kwamba uhusiano kuwa utakuwa mwema. Basi kwa upande wa Mheshimiwa Rais ambao ni wabunge walio wengi ama walio wachache kulingana na koti vile inavyosema, bado mambo hayo yanaendelea kujadiliwa ndani ya koti. Siwezi kuenda upande huo kwa hivi sasa, lakini kwa sisi ambao ni wana Seneti, sisi tulikaa chini na tukakubaliana na tukasema hivi ndio tutakavyokwenda. Na kwa sababu sisi ni lile bunge la tunaita nyumba iliyo juu zaidi, ni kwamba sisi hatukuwa na shida katika kusikizana ama kuelewana, ili kujua ya kwamba hawa ndugu zetu, kwa sababu wao ndio wengi, watakuwa na nafasi nyingi zaidi. Sisi ambao tuko kidogo tutakuwa pia tutaweza kuchukua nafasi ambazo walikuwa nazo hapo awali, ili tuweze kuwa nazo pia sisi, kuona ya kwamba ushirikiano utakuwa mwema katika ule uhusiano. Iweje hizi kamati ambazo zilikuwa zimetoka upande wa wale ambao walikuwa naibu wa rais aliyebanduliwa mamlakani, Rigathi Gachagua, Lands, Transport, Education na nyingineo moja, zilipewa wana ODM? Ndio. Hii ni moja wa wana ODM. Zilipewa wana Azimio. Manake pale ndani kunavyo vyama vya Azimio ndani. Hata Okiya Mtata ambaye ana chama chake pia, ni mmoja wao katika wale wana Azimio, alikuwepo ndani. Ulikuwepo katika serikali ya awali ambayo ilikuwa na Uhuru Kenyatta, na uliwaona wale ambao ni wandani wa Rais William Ruto. Kwa wakati huo walikuwa naibu wa rais, wakibanduliwa katika nafasi mbalimbali, na wakati huo nafasi zao zilirejea katika eneo hilo la Mlima Kenya. Tetesi zao kubwa ni kwamba wakati huu wamebanduliwa na zimekwenda katika maeneo mengine. Na nyinyi tofauti yenu na broad based iliyopo na handshake ni gani? Kama hatuelewani, hatuwezi kwenda hatua mbele. Lakini vile ambavyo tuelewana, ndio sababu ilikuwa rahisi ya kwamba sisi tunaweza keti kama bunge la Senate, kama nyumba iliyo juu, ili tuweze kusikizana vizuri. Na tukasema ni vizuri ikiwa hizi kamati tutazigawanya, na tulizigawanya kwa sababu ya uhusiano mwema baina ya baba na Mheshimiwa Rais ambaye ni William Ruto. Mheshimiwa William Ruto aliketi na baba, wakakuwa na mazungumzo ambao hakuna maandishi yote yaliweza kuchukuliwa, lakini kwa sababu ya uhusiano mwema. Wajua katika
katika safari ya watu wakiwa wanaanza lazima kuwe na jadiliano. Lazima kwanza nikusalimie, tuongee vizuri, alafu baadaye nikwambie basi kama itawezekana tuendelee na uhusiano huu, na majadiliano yakiwa yanaendelea basi tuanze mfumo huu kwa njia hii. Hao kama watu wazima ambao wanaelewa siasa, kwa sababu upande ule wa walio wengi ama walio wachache kwa hivi sasa, kwa sababu koti haijasema, wako na rais. Walikaa wakazungumza, wakajadiliana, wakaona hakuna ubaya, endeleeni, kwa sababu bunge ni lenu la Senate, mnajua vile mnaweza kujipanga. Na sisi upande huu tukaketi na baba, tukaongea, tukamwambia hizi ndio nafasi ambazo ziko. Baba akasema ni sawa, endeleeni kuzijaza, alafu sisi tunaendelea mazungumzo na wananchi wataweza kuelezwa pia. Kwa sasa hakuna kitu ambacho kinafanywa chini ya meza. Kila kitu tunachofanya tutakifanya juu ya meza. Ilivyo sasa, unaweza kusema wale ambao ni wandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wametendewa haki katika bunge hilo kunyang'anywa nafasi za uongozi katika kamati hizo na kutwaliwa na wana Azimio? Ikiwa hatuelewani, ikiwa wewe siasa yako inakuwa ile ya kugawanya wananchi ndani ya Kenya katika hali ya tetesi, ikiwa wewe ulibanduliwa kisheria ya kwamba sio kwamba ulibanduliwa kwamba kulikuwa na makosa manini, wewe mwenyewe wajua ni makosa gani uliyafanya ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi hatuhusikani na zile mambo waliyafanya kule kwenye serikali, manake alikuwa si siri. Ni mtu ambaye alisafiri kila mahali ndani ya Kenya, ni mtu ambaye alieneza chuki, ni mtu alieneza mambo ambayo pengine si sawa kuambia Wakenya kwamba ikiwa wewe huna share ndani ya hii serikali basi pole, manake hutapata chochote, wala huko unakotoka pia hakutakuwa na maendeleo. Mambo kama hayo ndio tulikuwa sisi tunasema hayafai ukiwa kiongozi. Mkutano wa jana, na kabla sijafika mkutano wa jana kule Kilifi, na ambao najua jana ulikuwepo huko, lakini kabla sijafika huko, kile ambacho Raila Odinga ambaye ni kinara mkuu wa Azimio na ODM anahitaji ndani ya serikali hii, wengi wanaona anapewa, na maswali ni je, Raila Odinga ni rais mwenza katika serikali hii katika kuendesha shughuli kutokana na yale ambayo yalitendeka na Gen Z? Unauliza mambo ya Kilifi? No, sijafika kwa Kilifi. Nimeuliza ikizingatiwa. No, ninauliza ikizingatiwa chochote kile ambacho anahitaji Raila Odinga kwa wakati huu. Ukiangalia kwa ukaribu na wadadisi wa siasa wanaona anapewa. Na maswali yanaibuka endapo kwa wakati huu Raila Odinga the co-president. No. Baba Raila Amolo Odinga hajakuwa co-president katika serikali ya William Ruto. Lakini kitu ambacho mimi nataka kusema ni kwamba baba katika hali yake yote amekuwa akipigania demokrasia na amekemea vikali kulinganishana vitendo vilivyofanywa vya kuweza kuumiza vijana wetu wadogo wa Gen Z walioweza kuumizwa na polisi. Alishakemea hiyo na akasema ya kwamba ni sharti wale walikuwa wameumia waangaliwe, wale ambao walikuwa wamelazwa ndani ya mahospitali bili zao zilipwe, wale ambao walikuwa wamefariki pia vile pesa zao walizotumia katika mazishi ziweze kuangaliwa. Kwa sababu gani alisema namna hiyo? Kwa sababu aliona vitendo vilivyofanyika wakati ule Gen Z, wale vijana wetu walipokuja kwa barabara, vilikuwa si vya haki na ilikuwa isitendeke namna hiyo. Kwa hiyo yeye akasema ya kwamba kama hiyo ndio njia ambao kutakuwa na amani tena, tafadhalini nyinyi kama serikali angalieni ya kwamba kitendo kama hichi mmekiweza kukilipia. Wale watu ambao walikwenda hospitali, wale watu walioumia ndani ya hospitali, walioumia katika barabara, wale walioumizwa katika hii fujo iliyokuweko, na vitu vyote hivyo baba amesimama akasema ni lazima wale walipo. Tulimsikia akilizungumzia hilo na wengi walisikia katika hili, na ambalo we can confirm even with our clips. Lakini ukweli pia Gen Z wana ghadhabu kwamba aliona nafasi, wale wandani wa Raila Odinga waliona nafasi baada ya wao kupigana na wao wakapata nafasi kuingia serikalini. Na endapo ulimsikiza Ali Hassan Joho, waziri wa madini na blue economy, alisema kwamba tupo ndani kule akiwa Mombasa. Nikawa ningefikiria iweje Raila upande huu anasema na nyinyi mnajua hakuna mkataba, lakini hawa baada ya mapigano ya Gen Z wapo ndani. Nataka kufafanua kitu kimoja hapa. Kiswahili ni lugha ambayo ni lazima watu waangalie.
alisema mimi tuko ndani. Hata akasema ndani mara 100, lakini linalotumika ni kwamba tuko wapi? Tuko ndani. Hakusema kwa njia ya kwamba watu waliumia kwa hiyo sisi tuko ndani. Hapana. Hakusema vile. Hivyo. Mkataba wa kwamba watu wataanza kuongea na alafu wasikizane. Alafu sisi ni kama tuliwakopesha wale experts wetu ambao kulikuwa wakati huo kuna fujo ndani ya nchi ya Kenya. Ilikuwa watu hawasikizani kabisa, na ilikuwa kila kitu kimeanza kuzoroteka. Hali ya uchumi ilikuwa imeanza kwenda chini, amani, kubaguana, ukabila ukaanza kuja juu. Ikawa ni lazima tuangalie ni njia gani ambayo inaweza kufuatiwa ili kuwe na amani. Na baba wakati huo ndio alitumia akili yake, na akasema ya kwamba Kenya ni lazima kuwe na amani, na mambo ya kuumiza watoto wadogo haifai, ikome. Na mambo kama ni ya uchumi, tutawakopesha nyinyi kama ni watu 4 5, tukawapatia watu 5 wale experts, kwamba ketini kule, nendeni mtengeze, muangalie mambo ya serikali inaendelea namna gani, kama ni hizi wizara muziangalie vizuri na muende nazo mbele, ili kuona ya kwamba kutakuwa na matokeo ya faida huko mbele. Kumaanisha ya kwamba sisi tuliwapatia wale watu wetu kwamba katika wakati huu nendeni mkawasaidie kufanya kazi ili waweze kuendesha serikali sawa. Na hatimaye baba aliposema namna hiyo, amani ilipatikana. Kulikuwa na amani, na wale ndugu zetu kama ni Jomba Hassan Joho, ndugu yangu Opiyo Wandayi, John Badi, na ndugu yangu Oparanya, na yule dada yangu kutoka Turkana, walipewa nafasi ya kuweza kurekebisha na kukaa na wale ndugu zao na kuendesha zile wizara kwa usawasawa. Na kufikia hivi sasa, naweza kukwambia performance yao ndani ya serikali imekuwa muhimu sana, kuona ya kwamba wanaelekeza serikali. Ila wakati ambapo tunalizungumzia hili, pia tumesikia sauti za wale walio ndani ya serikali, hao unawaita experts, kwenda kusaidia serikali. Wameanza tayari kusema tuna pia weza panga hapa mbele 2027 na wakati ndio huu. Ila pia kuna sauti kinzani ndani ya ODM ambazo zinasema la hasha, Raila Odinga anastahili kuwa mmoja wa wale ambao ni wagombea mwaka 2027. Ilivyo kwa sasa, msimamo ni upi? Baba hajasema yuko tayari kugombea kiti mwaka 2027. Baba amesema kufikia hivi sasa, kulinganishana na vile anavyotafuta maoni na kulinganishana na vile msemo sisi tunaosema, ni kwamba baba anatafuta maoni ya wananchi, kuona ya kwamba ni vipi wanaweza kuketi chini, amani iendelee kupatikana, uchumi uendelee kuwa mzuri, na hatimaye kuna vipengeleo fulani fulani ambavyo vilikuwa ni lazima vitendeke. Vitu kama NADCO report vile tunasema lazima iweze kuwekwa in place ili kuona ya kwamba kumekuwa na amani na maendeleo yamepatikana. Lakini tukisema hivyo ni kwamba sisi kama wana ODM wenyewe sio kwamba tunaweza kusema kwamba tumeenda kule tumesha join, lakini wache baba, mpatie nafasi aende round, aangalie mwenyewe. Tunajua baba can never be wrong. That much we know. He is forever right. He is forever right. Hiyo you can take it to the bank. Na kabla hajafika hapo kwa he is forever right, baba consults widely. Anauliza kila mtu. Hata sisi jana tulikuwa naye Kilifi, na alituuliza maswali na alitueleza jinsia ya vile anavyoona yeye mwenyewe serikali inaweza kwenda vizuri namna gani. Na tulimsikia haya baadhi ya yale ambayo baadhi ya vile alivyosema, akasema maoni yenu watu wa Kilifi nimeyasikia. Sasa niwacheni niende pande zingine za Kenya nikasikize maoni yao pia. Ili maoni yao nikiachanganya na yenu tutapata ujuzi na tutapata njia. Hayo baadhi ya yale ambayo aliwaelezea jana ni kama yepi? Hiyo ni wanachama wananchi wangependa ni kweli, ile unaweza kutudokezea baadhi ya yale tu. Cha kwanza ni kwamba tunasema ya kwamba kusiwe na visa vya Wakenya kupotea kiholela holela, sio kisheria. Hatutaki kuona ya kwamba tumemwaga damu tena.
Hatutaki kuona ya kwamba hata Gen Z mmoja ameweza kuumizwa katika kitendo ambacho kitakuwa wanakifanya kwa njia ya sheria. Kwa hiyo tunasema tu ya kwamba sisi lazima tuzingatie, na yako mambo mengi ambayo tunaangalia ambayo yanaweza kusaidia Wakenya. Tunataka hata hali ya maisha hivi sasa iangaliwe vizuri. Bei ya chakula pia tuone ya kwamba imekuwa ya nafuu kwa Mkenya yoyote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumesema ni katika uongozi mwema ambao tutakuwa nao baadaye, baada ya kwamba baba ameshaenda round na ameshasikiza maoni ya wananchi na ameshakamilisha ile azma yake anayoifikiria, atatuambia sasa, njooni hapa niwaambie huu ndio mwelekeo. Na sisi tutafuata mwelekeo huo. Katika utekelezwaji wa NADCO ni kitu ambacho wengi kwa wakati huu baada ya Raila Odinga kutofua dafu kule sio Egypt bali Ethiopia. Wajua katika hali ya ushindani kuna kushindwa na kushinda. Na baada ya yeye ndo wakati ambapo Wakenya wameanza kusikia. Ninajua hili Mswahili na sikataani na hilo. Ila hili swala la NADCO ninajua limekuwepo, ila limekuwa vocal zaidi wakati huu. Na wakati ambapo pia hilo linazungumzwa utekelezwaji wake, zipo ripoti. Halijaondoka katika bunge, lipo azma ya ODM kuona ya kwamba imetekelezwa. Wakati ambapo hilo linaendelea kuzungumziwa, zipo ripoti kuhusiana na baba kupewa nafasi pia katika ofisi ya Harambee Annex na pia kuongoza katika nafasi hiyo ambayo ni ya waziri mkuu, Prime Cabinet Secretary. Nataka kusema hivi, sijasikia hata kidogo kama baba amepewa ofisi katika ofisi ya rais. Wanasema ipo mipango ama ofisi ya Prime Minister, Prime Cabinet Minister. Hiyo sijasikia. Manake kama ingekuwa iko hiyo, mimi nakuhakikishia ningekuwa nishasikia. Na ningesema hapa wazi kwa Wakenya wote kwamba nishasikia baba yuko na ofisi pale. Kwa hiyo sisi tukitaka kumuona baba twende katika ofisi ya rais. Na endapo hilo litawahi fika, unaweza kuliunga mkono? Haya ni matarajio ya watu wengi. Matarajio ya kila mtu anaosema. Kila mtu katika Kenya ana usemi wake. Na watu wote hao wanaosema hivyo sio wote kwamba ni Wakenya, ni wanachama wa ODM. Ya? Kila mtu katika Kenya ana right. Baba ni kiongozi wa aina yake. Na kwa hiyo usemi ama nguvu wake katika siasa uko tofauti. Kwa hiyo lazima yeye pia aweze kupewa nafasi, sio kuharakishwa. Na wale vibaraka wanaojaribu kuharakisha ati baba fanya haraka. Hili si jambo la kufanya haraka. Hili ni jambo la kuona kwamba hii nchi lazima iende katika njia ya kisawasawa. Wengi wa Wakenya, akiwemo mmoja wa mwelekezi wangu anafahamika kama Emmanuel Inonda, miongoni mwa wengi ambao wapo katika mitandao yetu ya kijamii, wanauliza hayani yepi ambayo yanatarajiwa kutangazwa, na wanajua wewe ni mmoja wa wale ambao ni kitchen cabinet huko ndani. Moja tu hata mawili utudokezee. Hebu rejelea tena. Baadhi ya yale ambayo yanatarajiwa kutangazwa. Manake wewe ni mmoja wa wale walio ndani, sasa si ndani ya serikali, uko ndani karibu na Raila Odinga. Yes. Baadhi ya yale ambayo huenda tunatarajia. Na juzi ulikuwa Mombasa, juzi ulikuwa kwingine. Baadhi ya yale ambayo mawili tu hata hatutaki mengi. Ni ukweli kabisa. Lakini wajua watu wakienda katika faragha wakiongea, huwa mambo yanayosemwa katika faragha kama ni kutolewa nje, basi yatatolewa na yule kiongozi alikuwa ndani ya faragha. Sisi kama wanachama wa ODM tulikwenda faragha na baba Raila Odinga kutoka Kilifi. Na tulipokuwa kule Kilifi tuliongea mengi kidogo sana ambayo yeye aliweza kuyasema katika taarifa ama utangazaji kwa watangazaji wa habari. Baada ya mkutano tuliofanya, aliweza kuwaambia baadhi ya yale, lakini mengi ambayo tuliyasema ya umuhimu zaidi, ya ndani zaidi, ambayo tuliyasema wako na wana ODM. Na sisi ndio tukasema mzigo huu wa hizi habari ambazo tumekupa, baadhi ya yale ambayo tumeongea, ukiona mojawapo ama mawili yanafaa, basi siku ile utasema sasa nimeenda round.
nchi nzima. Nimechukua maoni ya wafuasi wangu wa ODM. Utaki kuniambia chochote, unasema ni faraga na unataka kukaa nayo. Ila pia Gachagua anasema, aliyekuwa naibu wa rais, pia wao he can make Raila the president wakikubali kushirikiana. Ni kitu ambacho Raila anaweza kuconsider. Yeah, alisema Raila akija yeye yuko kwenye madirisha shaweka misumari. Kwenye milango ameweka miba. Kwenye sijui ni wapi sasa yatuhusu nini sisi hayo? Kuweza kusema hivyo, baada ya kusema hivyo tena umeenda zaidi ukasema kama wewe kupiga kura yako kisawasawa, basi wewe huna ile bima, sijui inaitwa nini ile, una shares wewe katika serikali hii. Sasa wafikiria sisi tutachukulia vipi? Sasa hivi leo akiwa yeye yuongea hayo, akaambia bwana waongea haya, ina maana kwamba Raila Odinga hawezi kushirikiana na Gachagua? Hilo ni jukumu la baba kuulizwa swali hilo, kama aweza kushirikiana. Ila nyinyi wana ODM, na nimesema wewe ni mmoja walio ndani ya kitchen cabinet. Ndio, nimekuambia baba anaweza kushirikiana na mtu yote. Hakuna mtu yote Mkenya ambaye baba hawezi kushirikiana naye. Anaweza kushirikiana naye yote, anaweza kushirikiana na mtu yote. Baba huwezi kumchagulia rafiki. Yeye kila mtu katika Kenya ni wake. Na yeye katika upande wa siasa anachagua marafiki zake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumchagulia baba rafiki. Baba yule atakayechagua akisema huyu rafiki yangu, sisi tutamwambia basi kama ni rafiki yako wewe basi tutakuwa naye, hatuna shida. Akituambia huyu jamaa huyu analeta siasa mbovu, sisi wenyewe tutaangalia, tutatumia akili, tutaona kweli analeta siasa mbovu, tutachukua msimamo wa baba. Mmesema baba akisema right ni right na hakuna kubanduka. Ila pia kuna swala lingine ambalo pia limekuwa vinywani mwa Wakenya kuhusiana na swala la SHA. Ninajua hilo, nimeona maseneta wakiwa wamegadhabishwa zaidi. Na ni kitu ambacho Rais William Ruto kwa upande wake anasema they are working kuhakikisha kwamba hili linakuwa restored. Lakini baba kwa upande wake pia unamuona akilikosoa. Anasema mfumo wa Kenya wa matibabu ni kitu ambacho kinastahili kuzingatiwa zaidi. Na nikawa nikifikiria wewe ulipoketi, unadhani ni gani itakuwa suluhu ya SHA? Kitu cha kwanza, hili ni jambo ambalo tumekuwa tukijadiliana kila siku. SHA ni mfumo mzuri wa matibabu, wa kufuatia matibabu. Ukiwa na wewe ni mmoja wapo katika wale wa members wa SHA, unaweza kupata matibabu. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba kufikia hivi sasa, tulikuwa na waziri ndani ya bunge la Senate na tukamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na hii SHA. SHA ni kitu kizuri. SHA ni taratibu za insurance ambayo inasaidia wananchi. Kitu ni kwamba wakati ule ambao sasa inatolewa nje hivi, nafikiria tuliitoa haraka kabla ya zile siku hazijakamilika. Na hapo ndio kukua chanzo cha kwamba Wakenya kidogo wakawa na imani kidogo. Na hivi sasa tunavyoongea ni kwamba kufikia juzi waziri alituambia ndani ya bunge la Senate ya kwamba watu wamepata registration ya watu zaidi ya 4,000,000. Bado hajafika 5,000,000, lakini wanasema watu wanaendelea kujisajili kama wanachama wa SHA ili kuweza kupata ama kuweza kutumia hali matibabu wakiwa wagonjwa. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao ni mzuri. Lakini ni kwamba wale ambao hapa katikati kuna ile tunaita gap, nafasi ambao waliwachilia, ama hii SHA ilianzishwa mapema sana kabla ya kuangalia wale health workers, wale social workers, wale ambao watasaidia kule vijijini kueneza ya kwamba jamani, ingieni katika hichi chama cha SHA ili muweze kupata matibabu zaidi. Ya? Transition ilikuwa ikifanywa kwa haraka. Ndio ilikuwa na shida, kulikuwa na mushkili. Kwa hiyo kufikia sasa wakiwa wako na wanachama zaidi ya kama 4,000,000, tuna imani ya kwamba kwa muda wakipewa basi SHA itaweza kutumika. Wajua kwa wakati ambapo tunasema kwa muda kuna Wakenya ambao wanaumia. Ni ukweli. Ni ukweli. Kunao Wakenya wanaumia, wengine wamejisajili, wengine hawajajisajili. Kwa hiyo inategemea pale ambapo watu walijisajili. Lakini jambo ambalo mimi pia nataka kukosoa ni kwamba
hali ya afya ndani ya Kenya ina tetesi nyingi sana, ina tetesi nyingi sana kuona ya kwamba hali ya haya madawa ndani ya nchi yetu, madawa yana ukame ndani ya mahospitali. Matibabu pia yamekuwa hali ya dhiki, kuona ya kwamba Wakenya sasa wanapata tabu. Wakenya wanapata tabu kwa sababu ikiwa wanaenda kule na mtu atoe kadi yake ya SHA ikataliwe na mtu ni mgonjwa, anakata roho tukimwangalia. Madawa ndani ya hospitali pia hakuna. Muungano wa madaktari wamekaa ndani ya mahospitali, hawana la kufanya ijapokuwa kuangalia watu wakiwa nakufa. Muungano wa hospitali za binafsi Rupa haufanyi kazi kutokana ama utoi matibabu kwa wananchi kutokana na madeni ambayo yaliopo, na serikali inasema haina pesa hawatibu kupitia kadi ya SHA. Yes. Na hapo ndio pia kuna changamoto nyingine. Changamoto hiyo ni changamoto ya kusikitisha, kwa ikiwa waliweza kufahamisha hii Ralph na Ruth, imeleta shida sana kwa wakazi, hususan wakazi wa Kilifi, kwa sababu utapata maeneo yaliyo mbali zaidi kama yaliyoko Bamba, maeneo ya Bamba ama maeneo ambayo yako Adu Kamale, ya ni maeneo ya mbali sana. Na sasa ukiweza kusimamisha matumizi ya hizi kampuni mbili ambazo zinasaidia sana wananchi, ni kwamba unaweza kuumiza wale wananchi ambao wako katika hizo sehemu, na ni lazima hii SHA iwe na uwezo wa kuweza kuona ya kwamba ni vipi wanaweza kusaidia wale wanachama wa vile vyama viwili. Hilo ni jambo la muhimu sana. Raila Odinga anaendelea kulikosoa, na hapo ndio Wakenya wanashangaa yupo serikali ama yuko huko nje ya serikali. Baba Raila anasema ukweli. Anasema kwamba wananchi wa Kenya ni sharti wapewe matibabu ya kiafya, ambao ikiwa wewe ni mwanachama una haki ya kuweza kupewa matibabu. Lakini katika ile administration, how you administer this fund, ni kitu ambacho kinastahili. Hiyo ndio ambao wametuangusha. Na serikali ni lazima sasa ianze kuvuta suruali yake juu na ianze kuangalia ya kwamba aibu isitokee katika mfumo huu ambao wameuanzisha. Kabla sijaondoka katika kipindi hiki, najua nina dakika kama 2 tu. Ninajua pia Rais William Ruto mwaka jana wakati wa maandamano ya Gen Z aliweka wazi kwamba ameban harambee. Lakini wengi wa Wakenya wana maswali kuhusiana na ule mchango wake aliyotoa katika kanisa la Jesus Winner, ambao vijana pia kule mitandaoni wametishia kuenda kuvamia siku ya Jumapili kutokana na ghadhabu yao kwamba hizi pesa ambazo zimetolewa milioni 20 na ahadi ya shilingi milioni 100 zinatoka wapi? Ni maswali ambayo vijana wanaibua. Anazungumza kuwili rais? Naweza kusema swala kama hilo lingeweza kuwekezwa kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe William Ruto, manake yeye ndio aliyetamka maneno hayo. Alafu vile vile mwanzo na yeye vile vile ndio alitamka Jumapili hii akiwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo siwezi kufikiria ama siwezi kuingia ndani ya akili yake. Umekuwepo na umeona harambee jambo hilo, na unajua limezua mjadala, na unajua liliibuliwa pia na vijana katika wakati wa Gen Z. Ni wakati tunastahili kurejea huko? No hasha. Si sawa kurudi upande huo na kusema ya kwamba pengine watu wa kanisa wenyewe walisherehekea walipoambiwa jambo kama hilo. Hata akampatia asante kubwa sana yule pasta aliyekuwa pale. Ambia kwa sababu ya kuelewa kwako mimi nafurahi. Lakini kama rais amesema jambo hili si sawa kuendelea nalo, basi angebaki pale pale. Kwa sababu ameligeuza na sasa kama amefungua chapter, basi sasa wananchi watakuwa na haki ya kuwa na usemi wao. Kwa hiyo wananchi nao watakuwa na usemi kusema kwamba ni kwa nini rais aligeuza hiyo akaifanya sasa ameiachilia. Kila mtu anaweza kwenda kwa harambee sasa. Kwa sababu gani? Okay. Ni maswali mazuri ambayo pia unayo. Mwaka wa 2000, na ninataka swali hili unijibu kwa one word answer. Mwaka wa 2027 baba atagombea uchaguzi? Tumwachie mwenyewe aseme.
Asante sana kiongozi kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo. Anton Suma anasema mbona rais anatoa ajira kwa kanisa pekee, kanisa la Jesus pamoja, na pia huyo anasema mambo na Linda Mama ni kitu ambacho kinastahili kuzingatiwa zaidi, si mambo na SHA peke yake na kutuacha nje. Mwingine anasema hata kwetu Kalama Machakos tuko na share na hakuna maendeleo ambayo tumepata. Kuna mwingine anasema wacheni baba aitwe baba. Anauliza pia bila Raila Odinga inawezekana kuendesha serikali? Ni baadhi ya maswali ambayo Wakenya wanauliza katika mitandao ya kijamii. Na kamilishia hapo awamu hii ya ukumbi wa siasa. Siku zote tunapiga sera na kuzinadi ndani ya ukumbi wa siasa. Jina langu Elizabeth Mtuku, kwaheri kwa sasa.